Mimi nataka tuanze na mechi ya jana. Yeah. Mtani wako Yanga ameingia robo finali naye kwa kumpiga US Monasti goli mbili kwa bila. Nakumbuka mechi yao ya kwanza kabla haijachezwa ile ya kule Tunisia. Uliwahi kunitabiria jambo, kaniambia kabisa ya kwamba bwana Yanga kule hawezi akafurukuta. Yeah. Na ikatokea hivyo. Juzi ukanifahamisha kwamba ukaniambia bwana Yanga anafuzu. Ndio. Tena kwa kishindo. Ndio. Sasa nikawa nasubiria utabiri wako na mwisho wa siku timu zote mbili umezitabiria na zimepita tena kwa magoli ya kutosha kabisa. Kwanza na Yanga. Kwanza mchezo wao uliuonaje? Magoli yote mawili uliyaona. Lipi ambao ulipenda wewe hasa na mchezaji yupi ambaye alikufurahisha sana mechi ya jana? Na goli la Yanga mimi nilolipenda sana ni goli la kwanza. La Musonda. Anazidi sana kunionyesha kama anaweza akakupa matokeo wakati wote. Kwa sababu ni goli gumu sana alofunga Musonda, afu ni goli ambalo la timing. Kama ukija kuangalia wale jamaa ndani walikuwa kama watu sita. Afu Yanga ndani walikuwa watu wawili tu. Alikuwa Mayele na yeye Musonda. Afu Musonda alitokea nyuma yeye anamvuka kabisa Mayele anasogea. Manake ni forward ambaye anajua wajibu wake nini afanye. Ni wachezaji kama wale wanatakiwa wengi sana waje katika ligi yetu ya Tanzania. Wana kitu bado tunahitaji kuwafundisha wa nyumbani, kwa sababu sio wachezaji wetu wa nyumbani wana kitu, sio kusema wabaya, yani hawana muendelezo. Sasa watu kama wale tunatakiwa waje wawakumbushe wa nyumbani. Nimelipenda sana lile goli. Akili nyingi kwa Musonda, goli zuri. Ehe, na nimefurahi sana utabiri wangu umeenda vile vile. Nikwambia mechi ya kwanza Yanga atafungwa. Ehe. Kweli akafungwa goli mbili. Michi ukaniuliza vipi Yanga atafuzu? Na ukaniambia atafuzu. Yanga atafuzu kwa kishindo, kwa sababu unapozungumzia goli mbili ni kepu hiyo. Ehe, na wingi unaanza kwenye mbili. Ndio. Kwa maana yake kafuzu kwa kishindo. Amecheza vizuri. Kikubwa ni kujipanga tu, kwa sababu mashindano kile wanavyozidi kwenda ndio wanazidi kuwa na ugumu. Sasa hivi maana yake wanaenda kwenye ngumi jiwe. Nazungumzia na kitu kingine ambacho yaani kikubwa zaidi wanatakiwa jitahidi waweke rekodi nyingine. Sasa hivi wanaongoza kundi. Mchezo wa mwisho washikilie bomba, waamue Mazembe tena goli nyingi, kwa sababu unaweza kumfunga Mazembe goli moja. Wale Munasi ndio anaweza akaenda kumpiga labda Alibamako goli nne. Ndio maanake wastani kakupita goli mbili juu. Kwa sababu sasa hivi Yanga kampita Munasi goli moja. Unaona eh? Kwa hiyo maanake kama atamfunga Mazembe goli moja mbili, Munasi anaweza akawa goli nne. Kwa hiyo mimi naomba vile vile waweke rekodi nyingine, waendelee wamalize mizunguko yote sita wakiwa kinara wa kundi. Nao moja hapo story, kwa sababu mimi nitoka niweze kujitambua, sijai kuona Yanga inaingia robo finali. Kwa mimi sijajua miaka ya nyuma. Kwa mimi toka nijitambue, sijai kuona Yanga inaingia robo finali. Ila group stage shirikisho nishai kuona 2016. Ehe, walishia kwa pointi 4. Kundi lao kama nakumbuka ndio alikuwa na Mazembe anakufa nje ndani. Nimeshuhudia kwa Yanga. Na sasa hivi wanazidi kunionyesha kitu kikubwa, kama mpira unabadilika. Yanga anaenda robo finali. Na kitu kingine wakitaka kutushangaza zaidi, wamalize raundi zote sita wakiwa kinara wa kundi. Ndio mpira unapokuwa. Ila ukinizungumzia kwenye magoli ya jana ya Yanga, goli la Musonda mimi nimelipenda goli zuri. Ukizungumzia katika wachezaji wa Yanga nani aliyocheza vizuri, huyo Musonda, kwa sababu mchezaji anayefunga alafu anaenda na assist, atakiwa mpe heshima yake. Kwangu mimi, kwa jana man of the match mimi nampa Musonda. Kuna jambo mimi nataka nikumbushe kabla sijalikumbusha hilo. Miraji anasema kwamba man of the match anampa Musonda. Wakati makundi yanatoka, Yanga aliposhindwa kufuzu kwenda Champions League, Miraji aliwahi kuniambia kwenye kipindi kimoja nilifanya mimi na yeye, akasema kwamba natamani Yanga kule alikoenda akafanya maajabu, kwa sababu asipofanya maajabu atawapa watu nafasi ya kumuongea sana. Hiyo ni moja kati ya interview ambayo nilifanya mimi na Miraji maeneo haya haya. Na leo hii Yanga amefanya moja kati ya maajabu ambayo Miraji aliyatamani na aliyatabiri. Karibuni kila mechi ambayo alikuwa akicheza Yanga na Simba, Miraji alikuwa akizitabiri, na mara nyingi zienda kama vile ambavyo yeye alizitabiri, na finali ilikuwa jana, Yanga ameingia robo finali. Nafikiri ni moja kati ya rekodi ambao wameweka, na Miraji anaomba Yanga atengeneze rekodi nyingine tena kwa kuongoza kundi na hatimaye zingine ambazo zitafuata kule mbele. Miraji, turudi sasa hapa. Una kitu unachotaka kuzungumza kuhusiana na Yanga tena kwanza? Kuhusu Yanga? Mechi yao ya jana, maana nataka tuhame kwanza. Kimoja cha kuongezea. Ndio. Ni surprise nyingine kwa Ibrahim Baka. Sawa sawa, Ibrahim Baka mwenyewe jana sikutegemea.
Mimi mwenyewe sikutegemea. Surprise nyingine kwa Ibrahim Baka. Nilimfuatilia mchezo aliocheza na Yefu. Ndio. Alodabo na Dickson Jobu. Ndio. Kacheza vizuri sana, lakini sikutarajia kama mchezo wa jana ataanza. Na hata kama ukiniambia nipange mara mbili vikosi vya Yanga, siwezi kumweka Baka. Yaani mimi unipe panga mara kwanza na kupangia. Panga mara pili. Simweki Ibrahim Baka. Mimi hapa binafsi yangu, lakini namheshimu Nabi. Unajua siku zote mimi na maana nakwambia naheshimu taaluma ya mtu. Sawa sawa. Umeona, ila inapotokea matatizo tutaongea kwenye matatizo. Lakini tisoti kukutoa heti kwenye taaluma yako. Ah, mimi iko kitu. Kwa jana Nabi mimi surprise yangu ile kwa Ibrahim Baka. Dogo ajitambue. Ajitambue dogo. Ehe, kaonesha kitu unapopata nafasi kama ile. Onesha. Kaonesha na kitu. Ndio moja uaminifu. Afrika inakuona. Umeona, tunahitaji na sisi tusikie siku moja Ibrahim Baka yupo piramidi huko. Anazima kama kawaida. Tunahitaji yupo future huko, anacheza kama kawaida. Sasa vitu kama same kama hizi ndio same za kuonekana. So kila siku tunawaimba kina chama. Tunahitaji na sisi tuwaimbe wazao kama kina Ibrahim Baka. Aiza Webeki, aiza Wekipa kama Ishi Manula anavyofanya vitu vikubwa. Tunajisikia faraja sana mzee wangu. Miraji, mimi nina kitu kimoja nataka tukizungumze. Kuna wachezaji wawili nataka nisikie mtazamo wako. Stefan Aziziki ndio pamoja na Fiston Kalala Mayele. Ndio. Viwango vyao kwa hizo mechi za karibuni. Namna ya uchezaji wao. Umeuchunguza hapa karibuni. Labda umeona kitu gani ambacho kwa kweli labda kimekuwa ni tofauti, kwa sababu nikiangalia Stefan Aziziki amekuwa sio regular starter tena wa Nabi. Yaani Nabi amekuwa akimtumia kwenye dakika kadhaa. Mchezo umeshaenda dakika kadhaa anamweka Stefan Aziziki. Ndio. Tumzungumzie kwanza huyo. Wewe unamuonaje kwa sasa hivi? Ni kweli anastahili kuendelea kubaki nje ili awe anapewa zile dakika za mwishoni, au unafikiri kwamba huenda kuna namna Nabi anakosea kumwacha nje? Unajua mzee wangu, swali unaniuliza afu Nabi alishalijibu. Nabi sikakwambia juzi hapa. Ile mechi na nani na Real Bamako. Ilivyoisha Nabi sikakujibu hilo swali. Kama ingii kwenye mfumo. Maona, anatakiwa ajitambue ili aingie kwenye mfumo. Kwa hiyo hata sasa hivi Aziz Kimia akiingia kwenye, kama sijamuona kwenye kikosi first 11 ipo nje, mimi namheshimu Nabi. Maona, namheshimu Nabi. Kwani Nabi unataka kuniambia na chuki na Aziz Kimia? Tungekuwa tushaipata. Ibrahim Baka siwe kaonesha kiwango, muone jana kacheza. Kwa hiyo ukimuona Stefan Aziz Kimia anakaa benchi, basi hajampa kitu kikubwa kwenye uwanja wa mazoezi Nabi. Sio, unanielewa? Unapomzungumzia Fiston Mayele, Mayele ana mwendelezo mkubwa. Waina na mwendelezo mzuri. Kwa sababu mechi kule na Real Bamako moja moja akafunga Mayele. Ushanielewa? Goma limekuja hapa. Nahisi Mayele kama aliassist hapa. Aliassist ile na kufunga ile. Lakini aliassist. Umeona? Haya, jana akaassist. Maana yake wastani michezo mitatu. Kafunga goli mbili, kachangia goli moja, kaassist. Maana yake ana mwendelezo mzuri. Kwa hiyo unavyoniuliza kuhusu Aziz Ki, Nabi mwenyewe kashajibu. Kwa hiyo swali mzee wangu, maana yake ameonesha kitu kikubwa kwenye uwanja wa mazoezi. Baka si yule kaonesha mzee wangu. Sure boys huyo alidrop kipindi cha kati, nani akawa anacheza hapo mudasi. Kajitafuta, umemwona huyo hapo sure boy. Jana kacheza vizuri. Pasi nyingi vizuri tu. Cheza vizuri tu. Tunahitaji kitu kama kile.